Ah, samedi. Samedi. Aïe. Voilà, arrêtez. Mimi ndugu yako baba moja tumbo bali bali taka nini ndio unanifanyia hivi kwanza nini bana hebu acha wewe somji mimi nitakutwanga na mawe somji jeli waoni wako nishika kiuno unanishika kiuno unanitokeza unafanya hivi alafu umefanya hivyo somji hapo tu somji hapo tu barabarani ukikosa geto unakuja kulala wewe umekosa geto wewe utafanya kitu gani somji